Kumbuka ulikotoka. Kumbuka ulikotoka. Kama unataka kuishi na kuongezeka katika jambo lolote, unataka kuishi katika huduma na kuongezeka, unataka kuishi katika uongozi na kuongezeka, unataka kuishi katika biashara na mtaji na kuongezeka, unataka kuishi katika siasa na kuongezeka, unataka kuishi katika karama na kipawa na kuongezeka, ni jambo moja tu Biblia imesema: ukumbuke ulikotoka. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Ukikumbuka mahali ulikotoka, ukakumbuka siku ambayo ulifeli mtihani na ukaona kabisa unaenda kupoteza nafasi ya kuendelea kuwa chuoni, unaenda kudisco, lakini Mungu akakusaidia ukasapua, na leo katika degree hiyo ya machozi ndio imekupa nafasi ya kazi mahali fulani. Ukakumbuka ulikotoka, ukakumbuka Mungu ambaye amekusaidia katika maisha yako. Mlizaliwa wengi pale kijijini, kijiji unachotokea. Wengine hawakwenda wakafikia mahali ambako umefikia. Lakini kumbuka mahali ulikotoka. Watu wengi hawakumbuki walikotoka. Yakobo akasema alipotoka akiwa tajiri katika nyumba ya Laban, akafika kwenye mto. Akamwambia Mungu, nilivuka katika mto huu nikiwa na fimbo yangu tu mkononi mwangu. Lakini leo umenirudisha nikiwa na matuo mengi. Kuna wengine hata mliingia hapa Dar es Salaam mlikuwa hamna hata begi la nguo. Uliweka nguo kwenye boxi la SMS, la sigara za SM zamani, pamoja na boxi la sport. Na mibegi ile fulani ilikuwa inazungushwa hivi, inazipu, unafungua hivi, inafungua hivi. Leo una nyumba Masaki, una nyumba Mbezi Beach, una vitu ambavyo havibebeki. Hata nikikwambia ondoka uende Mbeya, ondoka uende Kilimanjaro, ondoka uende Bukoba, utabebaje wealth, utajiri ambao Mungu amekuwekea kwenye nchi hii?